Katika mapumziko mafupi, bila shaka nimerejea kwa kishindo. Shukrani za dhati kwa kujiunga nasi kwenye kipindi cha Matukio Mtambuko, ambapo tutakuwa na kufahamisha kile kinachojiri katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, na chini ya dakika 30 hivi tutakuwa tunatua maeneo tofauti tofauti humu nchini. Lakini kwanza kabisa, zaidi ya watu 2400 wanaoishi kando ya mto wa Seven Forks wanatarajiwa kunufaika na mradi wa mapipa ya maji ambayo yanatarajiwa kutolewa na kampuni ya umeme ya KenGen, hii ikiwa ni mikakati ya kuzuia msambao wa virusi vya korona humu nchini. Isitoshe, kila lokesheni inatarajiwa kunufaika na lita 40 za vieyuzi, huku vituo vya polisi na vituo vya kuwahudumia wagonjwa vikitarajiwa kupata lita 20 ya vieyuzi. Tuko na mtungi. Uzeni mtungi. Zingine tunataka kupeana maji lakini hakuna nini? Hakuna matangi. Ndio tukapeleka request ofisi yetu kwa haraka, tukapewa pesa na tukafanya tenda. Ningewaomba mtumie hii tangi vizuri. Hii maji ni ya kunawa mkono, si ya kuenda kupeleka nyumbani kupikia ama kufanya jambo lingine ama kuoshea manguo. Tuzidi kuzingatia zile masharti ya Ministry of Health. Kunawa mkono, kumaintain usafi, kuweka mask. Leo hii tumepeana hata mask hapa, na pia tumeleta hizi tangi pamoja na sabuni ambao mtatumia. Alafu vile tunaishi hapa, kama kuna shida mnaleta na tunaongea na tunaelewana na tunaendelea mbele. Naam, tukitoka huko tunavuka hadi katika maeneo ya Kajiado, ambapo mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka eneo la Kajiado yamejitokeza kwa hiari kutoa ushauri kwa wasichana wasije wakajihusisha na mapenzi, jambo ambalo limesababisha mimba kwa wasichana wenye umri mdogo. Haya yamejiri baada ya kaunti ya Kajiado kuripoti takriban wasichana 192 waliopachikwa mimba. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shughuli hiyo Dorcas Parit, ni sharti wazazi wawajibike kuwatunza watoto wao. Kajiado iko juu sana. Kama kwa mfano tayari Kajiado Central machifu wetu wameweza kupata watoto 192 ambayo wako na mimba. Isinya 2, Kajiado West 58, Mashuru 38 na Loitoktok 62. Hivyo ndio tulivyoamka kama county government, tukaanza kufikiria tutafanya nini na hawa watoto. Tumekuja pamoja na tukaweza kusema tukaweza kukua pamoja kuwauliza lugha yenye wataelewa, na hii lugha yenye wanaelewa tumeweza kueleza ya kwamba fungeni miguu, kwa sababu hakuna lugha nyingine yenye wanaweza elewa zaidi ya hiyo. Kwa sababu tumesema say no to sex, lakini sasa hizi tunawaambia funga miguu ndio waelewe zaidi. Maybe before I bring the Naam, kwingineko ni kwamba wakulima katika kijiji cha Moi karibu na mto Sabaki wanakadiria hasara baada ya viboko kuharibu mimea yao. Juhudi zao za kutaka kupata usaidizi kuhusiana na swala hili kutoka kwa idara ya wanyamapori zimeambulia patupu. Wakulima hao sasa wametishia kuchukua hatua na kuwaua viboko hao iwapo idara hiyo haitachukua hatua ipasavyo. Na kilio ni wanyama wa pori ambao wanaitwa viboko. Kwa miaka 10 sasa nimeshaona wazi kwamba kuna upepetevu wa KWS. KWS hawana kazi wanafanya, ni kuzunguka na magari na kuwacha wananchi waanze kufa njaa. Ikiwa sababu yangu ama sababu zangu 3. Ya kwanza, wamelalamika KWS kwamba kutoka mtoni kilomita 100 ama mita 100, hiyo ni ya KWS ama ni ya wanyama. Huku sasa hivi viboko ambao wamefika wako wapi? Na KWS imefanya nini na imesema nini?
Naam, safi kabisa mtazamaji, bila shaka tutakuwa tunaendelea kukufahamisha kinachojiri katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Kumbuka kipindi hewani sasa hivi ni Matukio Mtambuko, kipindi ambacho kinakufahamisha kinachojiri katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Kwingineko ni kwamba Wizara ya Afya imepuuzilia mbali madai kwamba taifa kwa sasa limezidiwa na maambukizi ya virusi vya korona, na siku moja tu baada ya kutangaza ongezeko la maambukizi jijini Nairobi. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hata hivyo amewalaumu baadhi ya wahudumu wa afya anaodai kwamba wanahatarisha maisha ya Wakenya kwa kukosa kufuata maagizo ya serikali. Zainab Mohamed na taarifa kamili. Wahudumu wa afya ni kati ya wanaotoa huduma muhimu wakati huu wa janga la korona, Wizara ya Afya ikisema kuwa idadi ya wahudumu wa afya 634 sasa wamethibitishwa kupata maambukizi ya virusi hivyo. Some 634 health workers, health professionals have actually turned positive across the country. It's about 3%. It's about 3% of the cases reported. Kulingana na wizara hiyo, licha ya serikali kutoa vifaa vya kutosha vya kujikinga kwa wahudumu hao, baadhi ya wahudumu wanakiuka kanuni za kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Doctor at Kenyatta National Hospital, a doctor, qualified doctor, who had traveled and instead of quarantining themselves, wanted to proceed on to go to the theater and conduct surgery. Fortunately, they didn't because some nurse reported him. Thank you to the nurse. We also had a case just this week of another doctor who has actually turned positive and wanted to continue behaving normally. Go to a theater and start conducting surgery and you are positive. You know, honestly, this borders on criminal behavior. So we want also to tell the healthcare workers, tafadhalini, whether you are doctors or dentists or pharmacists or whatever, please, tafadhalini, you must follow. Aidha, waziri wa afya Mutahi Kagwe amekanusha fununu kuwa wanaume wanaopatwa na maambukizi ya virusi vya korona watakosa uwezo wa kuzalisha. Waziri Kagwe pia akiwasihi wa Kenya kujikinga wakati huu wa msimu wa baridi, kwani inachangia katika ongezeko la maambukizi ya korona. China about the effects of becoming positive. We hear very strange rumors, which I'm not going to participate in perpetuating, because I don't want to be a rumor monger. But the men should be careful. Men should be careful with this positivity that we are continuing to get, particularly young men. You should be very, very careful with the infections and possible side effects that in future, we don't know, but in future, we don't know what side effects some of these diseases will have. Let's be careful. Jamii zinazoendeleza itikadi za upashaji tohara zimeombwa kusitisha mipango yote ya kutekeleza tamaduni hizo hadi pale ambapo maambukizi ya virusi vya korona yataweza kudhibitiwa nchini. Is it better to have a postponed initiation ceremony and have somebody to initiate or carry out an initiation ceremony and kill our young men? So this is a debate that is going on, but I can tell you that there is nobody at the moment, and it is actually prohibited, you know, to think of such carrying out such activities prior to the agreement with the Ministry of Health. Huku hayo ya kijiri, idadi ya virusi vya korona nchini imefikia visa 19,125 baada ya watu 544 zaidi kuripotiwa kuwa na virusi hivyo chini ya saa 24 zilizopita. Watu 13 wamepata nafuu baada ya kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali nchini, huku wengine 12 wakifariki kutokana na makali ya virusi vya korona. Zainab Mohamed, TV47. Naam, asante sana mwanahabari wetu Zainab Mohamed kwa taarifa hiyo kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona, ambapo kwa sasa inazidi kusakama taifa, huku sekta mbalimbali zikizidi kuathirika. Na tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba mmiliki mmoja wa baa moja katika kaunti ya Nakuru ameamua kugeuza baa yake na kuwa kanisa katika jitihada za kutozama kiuchumi. Haya yanajiri huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akisema sasa ni wakati mwafaka kwa wazee kuwatunza kina mama nyumbani baada ya baa kufungwa. David Mutoka na taarifa zaidi.
Ni katika kituo hiki cha burudani cha Tas Bar and Hotel mjini Nakuru, ambapo siku chache zilizopita wakazi wangeingia kwa muda kujiburudisha kwa kile kinachofahamika kama soseji mbili na chupa mbili za pombe, almaarufu Kagwe Special. Ila kutokana na hatua ya Rais Kenyatta ya kupiga marufuku uuzaji pombe katika hoteli kwa siku 30 pamoja na kufungwa kwa baa kwa muda zaidi, menu ya Kagwe Special imegeuka. Hii ikiwa pigo kwa mmiliki wa kituo hiki pamoja na wamiliki wengine wa baa na hoteli nchini. Katika baa hii inayomilikiwa na Paul Kinyuru, tunawapata watu hawa katika harakati ya kugeuza baa hii kuwa kanisa zikishika kasi. Ukumbi huu uliokuwa chemichemi ya burudani kwa mamia ya wakazi usiku kucha, sasa ukitarajiwa kuwa makazi mapya ya dhehebu la Enlightened Christian Gathering. Na sisi kwa lugha nyingine kama kanisa tumeipokea na tumeshukuru sana kupata hii hall na kumtumikia Mungu. Aidha, Kinyuru amegeuza sehemu ya nyuma ya baa hii kuwa karakana ya kuunda vifaa vya kusaidia vita dhidi ya COVID-19 kama vile vitanda na vituo vya kunawia mikono. Nimebakisha wafanyikazi kama 5 kutoka wafanyikazi 50. Wafanyakazi waliosalia hapa wakihofia kupoteza ajira endapo hali itazidi kuwa tete. Most of us, probably like 90% of us will be going home. We won't be making sales and then we won't be getting anything. So we are just going home probably to find other jobs or going to the village. Tumefungiwa. Tumewezwa. Hii ugonjwa mali inatupeleka. Nikai imetupeleka mpaka to the death. Haya yanajiri huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akiendelea kutetea hatua ya rais ya kufunga vilabu. Kagwe akisema ni muda mwafaka wa wazee wa familia kuongeza muda na familia zao. Wale ambao wanazidi kuhitaji ile vitu ambao tumekataza, ni lazima mjaribu sana. I know sometimes it's a challenge. Hata mimi nilikuwa nafurahia Kagwe Special kwa hivyo. Hiyo pesa nilikuwa na hiyo maneno, hata mimi nitasaidia pahali ama nimpe mtu mwingine nyumbani. Rais Uhuru Kenyatta alipiga marufuku mauzo ya pombe katika migahawa na kufunga vilabu kama njia ya kudhibiti msambao wa korona. David Muthoka, TV47. Na bila shaka mtazamaji, ni biashara na watu wasipofanya biashara itakuwa ni vigumu kupata chakula, haswa katika msimu huu wa maambukizi ya virusi vya korona. Ndiposa unaona kwamba maamuzi kama haya yanafanywa. Wanasema Kagwe Special imerejea katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba wasiwasi umetanda katika kijiji cha Oloposimorum, Bomet, baada ya watu wawili kuuawa. Kulingana na wakazi, mzozo unatokana na mashamba. Kulingana na afisa wa polisi, mazungumzo yanaendelea kati ya jamii hizi mbili ili kurejesha amani. Akapigwa mshale huyo kijana akatoroka, wengine wadogo wakamsaidia kubeba. Mwingine mwenye tu alikuwa hapo akipeleka ng'ombe yake, anaitwa marehemu sasa ni Badri Kerebei. Sasa huyo akaenda akakatwa, akauawa huko msituni. So kijana mdogo Kangeta mwenye alikuwa naye wakakimbia, wakakuja kujulisha watu pale. So induru sasa ikaanza na hii vita ikaanza. So penye sasa watu wamemfuata ng'ombe pale kwenda nao Wamasai wakapeleka ng'ombe. Kumekuwa na shida hapa katika eneo hili la Oloposimorum ambapo kabila mbili za Wamasai na Wakalenjin ama Kipsigis wamekuwa wamesubuana kupitia kwa mambo ya wizi wa ng'ombe. Tumepata mambo ya mashamba pia, na kupitia kwa hizo shida na hata tumeelezwa mambo ya siasa kidogo. Na kupitia hiyo shughuli, hiyo mambo ya shida hizo nimesema, wakaanza kupigana huko kwa msitu wa Mau, wakati kijana mmoja wa vijana watatu walipokutwa wakichunga hiyo kupitia njia ya uhalifu, wakapigwa, mmoja akawawa na mwingine akajeruhiwa na mwingine akanusulika. Sasa hapo ndio kilikuwa chanzo cha vita hii. Baada ya hiyo ndio hao vijana wa Kalenjin walipopigwa na hao Wamasai wakafanya kitu inaitwa retaliation, wakaigilia na kwa Kipsigis na wakachukua ng'ombe 25 kama njia ya kulipisha kisasi.
Naam, tukitoka katika kaunti ya Narok kwa sasa tunafululiza hadi hapa jijini Nairobi ambapo serikali imeanza kutoa silaha kutoka kwa wanazomiliki katika bunge la kaunti ya Nairobi. Haya yanajiri huku waziri wa usalama Fred Matiang'i akikashifu tukio la jana la kuchapwa kwa mwakilishi wa wadi wa Mlango Kubwa Patricia Mudheu na maafisa wa polisi. Mwangi Maina na taarifa kamili. Kufuatia purukushani iliyoshuhudiwa Jumanne katika bunge la kaunti ya Nairobi, waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i amesema kuwa sheria madhubuti zitachukuliwa kukabiliana na utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa kwenye bunge hilo mara kwa mara. We are just basically sick and tired of living in this kind of manner. Mr. Ndolo, our regional police commander, will tell you that our security deployment around the CBD in Nairobi, 25 to 30% of it is around the county assembly of Nairobi. And most of that is because of what happens around there is just pure criminality. And we cannot go on this way. There are decisions that need to be made. And I am now ready myself to seek the guidance of the National Security Council on this matter, on policing the county assembly of Nairobi. Amekashifu vitendo vya Jumanne ambapo polisi walitumia nguvu kupita kiasi na kuwaumiza baadhi ya wawakilishi wadi, haswa Patricia Mudheu, mwakilishi wadi wa Mlango Kubwa. It's painful to see a member of the public, regardless of their status, being beaten by a police officer in uniform. It is very painful. It's something we should not have in our country. Serikali sasa ikianza hatua ya kuwapokonya silaha wanaomiliki silaha na hasa bunduki katika bunge hilo. Tayari bunduki 14 zimerejeshwa. Are we going to get a contingent of GSU and ask Mr. Kanja to station a contingent of GSU outside the county assembly? Because they're constantly fighting, it's war and so on and so forth. And I've asked the Inspector General of Police today with the regional security team in Nairobi to disarm everyone around that county assembly. Anyone who holds firearms, those that there could be people. We already collected 14 guns. You know, let's tell the public the truth. The 14 guns we collected from around that environment, the level of criminality that has gone on, I suspect there could probably be more firearms. Wakati huo huo, wabunge wanawake kutoka bunge la kitaifa na wawakilishi wadi wanawake kutoka bunge la Nairobi walimtembelea Patricia Mudheu aliyelazwa hospitalini kutokana na majeraha aliyosababishiwa na maafisa wa polisi. Kwa upande wao, wabunge hawa wamekashifu tukio hilo kwa kusema kuwa wawakilishi wadi wanawake walishambuliwa, wakadhulumiwa na vilevile kuchapwa wakiwa mahali pao pa kazi ambapo ni bunge la kaunti. Wabunge hao wamesema tendo hilo halifai kushuhudiwa tena. Vilevile wakazi wa Mlango Kubwa waliandamana hadi kituo cha kutetea haki za umma cha Mathare na kukashifu kitendo hicho. Mheshimiwa kupigiwa hivyo na ni kiongozi wetu ambaye sisi tulichagua. Anaturepresent hata kiwa kule, yeye ni macho yetu hapa Mlango Kubwa. Niliona huyo mwanaume alimpiga mpaka nikasikia uchungu sana. Ile uchungu nilisikia nikasema kama ingekuwa ni bibi yangu, otherwise ingekuwa ni mambo mengine. Wamemtaka Inspector General wa polisi kuwachukulia hatua maafisa wa polisi waliohusika kwenye matukio ya Jumanne. Mudheu na wengineo walikabiliana na maafisa wa polisi kwenye harakati ya kumtoa Speaker Beatrice Elachi afisini. Mwangi Maina, TV47, Nairobi. Asante sana mwanahabari wetu Mwangi Maina kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani? Unadhani kwamba ni ukatili? Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na pale kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Live #Matukio Mtambuko. Utakuwa unatupa pale ujumbe na bila shaka nitakuwa naisoma hapa studioni. Tukiachana hayo, kwingineko ni kwamba utata kuhusu mgao wa fedha za kaunti unazidi kutokota huku maseneta wakikosa kuafikiana kuhusu mfumo utakaotumika kugawa fedha hizo. Uongozi wengi katika bunge la Seneti hata hivyo unashikilia ni lazima mfumo wa tatu uliozua utata upitishwe Jumanne ijayo. Kikao cha bunge la Seneti Jumanne kilikosa mwafaka kuhusu mfumo wa ugavi wa fedha za kaunti. Mfumo huo wa ugavi wa mapato sasa umewagawa maseneta hata zaidi. Seneta wa Siaya James Orengo akimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati. I am advising the current president to be more accessible
for us to be enabled us to solve these problems. We would not have been here if it was more accessible. I'm telling you without being afraid. Kikao cha Jumanne kilikuwa kikao cha 6 kukosa mwafaka, matokeo yake sasa yakiwa kaunti kusalia bila pesa kwa mwezi wa pili mfululizo tangu bajeti ya mwaka 2020 mwaka 2021 kuanza kutekelezwa. Tayari seneta wa Nairobi Johnson Sakaja amewasilisha mabadiliko kadhaa katika utata huo. Kiongozi wa wengi Samuel Pogisio anasema ni sharti suluhu ipatikane Jumanne wiki ijayo. It is absolutely clear. We've tried to convince members that the Kangata amendment had a better, much better way of looking at this situation than the Sakaja one. And so we really hope that we can get the Sakaja one out of the way, come back to the committee report, and move in that direction to now bring members together. Maseneta wanaunga mkono pendekezo la kutaka mfumo huo kuanza kutekelezwa baada ya miaka miwili kama alivyopendekeza kiranja wa wengi Irungu Kangata, wakiapa kupitisha ripoti ya kamati ya fedha inayozua utata. So I can tell you in uncertain times it is illegality, it will be defeated because I know the mood of the house, it will not succeed. What comes up is that we will pass the public finance management, budget and public finance committee motion as it is. Will not change. I think the issue of negotiations and the issue of trying to grandstand and stand off must come to an end. Baadhi ya maseneta wanasema hawafai kulaumiwa kwa mgogoro huu, kwani wanachofanya ni kuhakikisha kuwa hakuna kaunti inapoteza mgao wake. Attempting to divide what is not enough. The viciousness of that fight, the division you see when people fight over inadequate money, is what is informing this standoff and this likely fallout. If there was adequate money, then this kind of fallout would not be there. We hope that our amendments will be able to pass. If they do pass, then of course NAROK County will continue getting its 8 billion until the time that we can be able to raise more money. And when we do raise more money, then that money can also be added into the NAROK County revenue. Mfumo huu ambao umekosa kupitishwa unapendekeza kaunti kupewa pesa kuzingatia idadi ya watu na wala sio ukubwa wa ardhi kama ilivyokuwa awali, lakini hatua hii inasababisha kaunti 19 kupoteza shilingi bilioni 17 na zingine 29 kufaidi. I, Onesmus Kipchumba Murkomen, I vote no. Seneta wana hadi Jumanne wiki ijayo kujaribu kumaliza mgogoro huu kwa kupitisha au kuangusha mapendekezo ya seneta Sakaja na kuangazia ripoti ya kamati ya fedha inayoongozwa na seneta wa Kirinyaga Charles Kibiru. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi. Naam, asante sana mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku kwa taarifa hiyo. Bila shaka ni mojawapo ya taarifa ambayo tunaendelea kutupia jicho na tujue je ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri. Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba eneo la Embakasi limetajwa kama eneo moja linaloandikisha idadi kubwa ya visa vya maambukizi ya korona. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akisema huenda hatua zaidi zikachukuliwa. Lakini katika eneo hili shughuli za kawaida zinaendelea huku wengi wakiwa hata wazingatii maagizo ya Wizara ya Afya. NAROK Lauren alizuru eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo. Kuvaa barakoa, kunawa mikono na kukaa umbali wa mita 1 ni baadhi ya masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya kama njia za kukabiliana na janga la korona linalowaangamiza Wakenya kila uchao. Katika kaunti ya Nairobi, eneo la Embakasi limeonekana kuvutia macho ya Waziri wa Afya Mutahi Kagwe kwa kurekodi visa vingi vya virusi hivi. Eneo hili la Embakasi limerekodi visa zaidi ya 270 katika muda wa siku 2 zilizopita. Visa 96 vikiwa vya Jumanne na visa 96 vikiwa vya Jumatano. If you're living in the Embakasi area, you need to know that Embakasi is a hotspot and further measures may have to be taken as regards the containment of some of the first
areas that are growing way too fast. Lakini kwa wakazi wa mtaa wa mabanda ya Vumilia huku Donholm, mojawapo ya mitaa ya Embakasi, maisha yao kila siku yako hivi. Samuel Sakwa anaelezea kuwa uhaba wa maji katika mtaa huu umechangia pakubwa na kuacha wakazi hapa katika pilka za kutafuta au kununua maji. Maji imekuwa as in like this week imekuja kama twice. Na hata saizi ni hapa tuna maji tunaiko peke yake. Place zingine penye wanauzanga maji haiko. Katika uwanja wa Jacaranda tunapata kundi la vijana wakiwa katika shughuli zao za kawaida. Hapa masharti yamewekwa katika kaburi la sahau. Na katika mtaa wa Soweto, mkondo ni ule ule. Hali ya usongamano wa nyumba ambazo wanaishi wakazi imewaacha bila namna ya kuchukua hatua za kujikinga na virusi vya korona. Congestion na mask ndio inachangia sana. Japo wakazi hawa katika jimbo hili wanajitahidi vilivyo ili kupunguza visa hivi, ombi lao kwa serikali ni kusaidiwa na njia ya kupata barakoa za kutosha zitakazowawezesha kujikinga kutokana na janga hili. Serikali itusaidie sisi, itumulike sana si wana kijiji vile wanasaidia kupata hiyo mask. Hata kama ya hawa watoto unasaka wapata mtu kama huyu si anafaa kuwa na mask, lakini sasa hizi ana mama yake atanunua chakula ama atanunua mask. Jimbo la Embakasi Mashariki limemulikwa kwa kuripoti visa vingi vya korona kando na maeneo mengine katika kaunti ya Nairobi. Hii ni kutokana na kulegeza kamba kwa wakazi wa hapa ambao wanaonekana kutozingatia masharti ya kukabiliana na janga hili. Na iwapo mkondo huu utaendelea, basi wataathirika pakubwa. Nikiripotia runinga ya TV 47 kutoka uwanja wa Jacaranda, jina langu ni NAROK Lauren. Naam, asante sana mwanahabari wetu NAROK Lauren kwa taarifa hiyo. Bila shaka kuna maswali mengi ambayo yanazidi kuibuka katika msimu huu wa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, na baadhi ya maswali ni je, serikali ina uwezo wa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona au tusubiri Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia virusi vya korona viishe katika taifa la Kenya? Kufikia hapo mtazamaji, hii ni awamu ya kwanza ya kipindi cha Matukio Mtambuko. Itakapotimu mwendo wa saa 6 kamili nitakuwa narejea papa hapa kwa dakika 5 moto za habari moto kutoka kaunti tofauti. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, sina la ziada na kutakia mchana mwema. Shukrani za dhati. Fear, panic, anxiety, our lives at risk. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Our days changed. Counties, towns, homes